Mjua Mungu si rahisi, mwadhani ya rongo osho. Bwana asifiwe. Kuna watu hawamjui Mungu. Bwana asifiwe. Wakati mimi niliokoka, najua kuna wengi sana hawakuwa wanamjua Mungu. Mwadhani ya rongo osho. Sasa wakati niliokoka, ndio nikaanza kupitia hii majaribio yenye, nataka niwaeleze mpaka nikatombo wakati nikuja kwenye hii madhabahu. Mwadhani ya rongo osho. Wakati nilienda nikalipa ule mwenye alikuwa amegongwa, wakakata naye gari yangu ikafurutwa ikapelekwa police station ya Rugai. Bwana asifiwe. Hiyo ingine naye matatu ilikuwa imechukuliwa na police station ya Gong. Sasa kwenda kuclaim pale kwa OB, nikaambiwa nichukue gari na nisiulize kitu ingine, nichukue gari yangu niende nijitengeneze. Nami nikakataa, nikawaambia hii gari sikuwa nimetafuta na pesa yenye si harali. Bwana asifiwe. Nikamwambia gari yangu nitachukua ikiwa vile mliishika, ikiwa na betri, ikiwa na music yote, so hasiwezi chukua gari. Nikateremuka hapo kotini, nikaenda nikawastaki. Bwana asifiwe. Sina uoga, nikaenda nikawastaki. Wakati walijua nimewastaki, wakaniandikia mastaka kama sita. Sasa mimi kwenda kusomewa kotini, nikifikiria ni ile yangu nasomewa, niliposomewa mastaka ngapi? Sita. Nikapigwa fine ya 75,000. Bwana asifiwe. Nikang'ang'ana na nikatoa. Lakini nikaambia Mungu, kwa sababu unanijua, nataka unitetee kwa sababu hii vita zi yangu. Bwana asifiwe. Kwa sababu unajua binadamu ni binadamu, hawezi fanana na Mungu. Bwana asifiwe. Nilifinyika sana. Na nikaenda nikakaa kwa nyumba, nikiwa najiuliza, sasa hii ni mashida gani imenianzia? Hii ni gari yangu ya kwanza, hii ni ya pili naye. Nikakaa. Mtumishi wa Mungu namjua, sababu mimi nilikuwa mfuazi wa Mungiki kitambo. Bwana asifiwe. Na wakati niliona apostle akihubiri, na nikaona huyu si ndiye alikuwa ametuweka kwenye ile kundi lingine, na kama aligeuka akakuwa mtu mwingine, nitaenda kwake na huko ndio nitapata dawa. Bwana asifiwe. We enda useme upewe gari zako. Useme ni mimi. Bwana asifiwe. Kashindo sasa. Apostle ameniambia aje, nitaenda kupewa gari zangu aje. Yeye si mkubwa wa maaskari, hana simu, sijui akiwa kwenye katika serikali. Bwana asifiwe. Lakini ako na Mungu. Bwana asifiwe. Na huyo Mungu ndiye anamwambia abia Joel, enda uchukue nini? Na uchukue gari zako. Lakini mimi nami kuamini kwangu imepungua. Bwana asifiwe. Nikakaa chini nikasema wacha ni imani yangu ipande. Nikaenda the following day kotini. Kwenda kotini, kitu yenyenilinistua ni jina langu lilikosa kotini. Na mimi ni mtu nilikuwa naenda kotini kila siku, napata jina yangu pale, nafanya niingie koti namba fulani. Lakini hiyo siku wakati nilikuja kwa apostle aliniambia enda wewe useme upewe gari lako, nilikosa jina yangu kotini. Nikaenda pale kwenye makesi nikawauliza, kwa sababu jina yangu haiko hapa, kwani leo si kesi na mimi nilikuwa nimeambiwa ni leo nafaa nikuje? Akaniambia wewe gojea, labda ni vile ulisahulika kuandikwa nini kwenye jina yako, haikuandikwa kwenye kitabu. Nikiwa hapo nje nikaanza kuhubiria watu. Nikamwambia kwa Mungu kuna kuanga na mambo mazuri. Mtu wa Mungu haezi shindwa na mambo tudogo tudogo. Wananiuliza, wewe na uko na kesi sita, utatomboa kweli? Nikamwambia niko na imani na niko na Mungu, najua lazima hii itaisha. Na itaisha siku ya leo. Leo nitajua nitafungwa ama niachiliwe chenye ni changu. Bwana asifiwe. Ambia huyo mwingine weka imani yako ipande. Bwana asifiwe. Wakati nirudi kotini pale ndani nikaitwa Joel nikasimama. Kusimama nikaangalia yao magistrate. Nikaangalia nikashindwa, huyu ni JZ, ni watu ni silika yangu milenia, mimi ni milenia. Nikamwangalia nikaona huyu ni mdogo sana. Na ule Mungu na huanga na habudu ni mkuu kuliko huyu wako hapa. Nilimwangalia tu hivi. Kaambia Mungu, nimeshika akili za huyu magistrate. Kesi yangu nataka niamuliwe, gari zangu niachiliwe, na kesi zangu ziishe leo. Bwana asifiwe. Akaniambia rudi ukae chini. Unasikia? Kurudi kukaa chini, nikakaakaa. Mwakwanza mwingine akasomewa, wapili nikaitwa sasa. Kuitwa, majesty aliniambia, Joel,
hii mastaka yako yote imetupiliwa mbali, enda uchukue gari yako na umeachi unarudishiwe kazi bilu yako. Bwana asifiwe. Hebu pigia huyo Mungu makofi. Kurudi kwa nyumba kukaakaa, nikapigiwa ile gari ingine naye na huyo askari akaniambia, Joel, si ukujia hii gari yako ulisema aje? Nikamwambia hakuna kitu nitatoa, kama unajua unaniitia gari unichukue bila kunipitisha chochote, niko sawa. Akaniambia wewe juu hatuwezi kosana. Akaenda, akaniambia enda uchukue gari yako. Bwana asifiwe. Si huyo ni Mungu? Kwa hivyo kwenye hii madhabahu mimi nimemuona Mungu. Bwana asifiwe. Na madhabahu si ya kuchezewa. Bwana asifiwe. Ukiwa ukija hapa kwenye hii madhabahu ukiwa umejichanganya changanya, jua hapa kuna moto na inaweza kuchoma. Bwana asifiwe. So ni vizuri tuheshimu madhabahu na tuheshimu baba yetu Apostle Dora Waroige kwa sababu atatupeleka bali. Mungu awabariki na watendee mema. Amen. Yesu akubariki sana. Akakutende mema.